Eternal Father, I offer you the body and the blood. Basi namshukuru Mungu na asubuhi ya leo ni siku nyingine tena ambayo Kristo amefanya akaitengeza, na tena na asubuhi, ikiwa hii ni Jumapili ambayo ni ya pili katika mwezi huu wa tatu. Mungu wetu wa rehema na wokovu, Mungu wetu mwaminifu, amenipa neema tena nikakuje mala hapa na tena na asubuhi, kama kila wakati, kila Jumapili saa 4 mpaka saa 4:30 mimi ukuja hapa ili tupate kusemesana katika neno la Mungu, na mwisho tunaomba Mungu pamoja. Niite Askofu Odindo, mimi msaliwa wa Kisumu County, mahali ambapo inaitwa Seme Kakelo Kitimikai. Hapo ndipo nilisaliwa. Kwa sasa ninavyozungumza ninakaa Nairobi, ama naishi Nairobi, mahali inaitwa Kibra Olympic ni Olympic Estate. Hapo ndio ninaishi, na huko ndio tuko na kanisa pale kule Kibra. Kwa hivyo nikubalie nisome neno la Mungu na asubuhi ya leo. Niko na dakika chache, dakika 30, na nitaitumia vizuri ili tupatane katika neno ambalo Mungu ameweka katika moyo wangu, katika ulimi wangu na katika mdomo wangu. Na mwisho wa neno hii tutaomba pamoja na tutaona yale yote ambayo Kristo wetu atalifanya na asubuhi ya leo. Nataka uchukue nafasi hii, ukaketi na ukatulie, ili tupate kusikizana katika neno hii ambayo Mungu amenituma nayo. Ninaamini kwamba Mungu amenituma kwa sababu yako wewe mpendwa ambao unanitazama, yule ambao ananisikia na asubuhi ya leo. Mungu amenituma kwa sababu yako. Kwa hivyo ni vyema na ni vizuri ukachukue kiti, ukakae, ukatulie na ukatengeneze usikifu, ili tupate kusikizana ama tupate kuelewana katika neno ambayo Mungu amenituma nayo. Nikubalie nisome neno la Mungu na asubuhi ya leo. Leo nasoma neno katika kitabu cha Wafalme ni Wafalme wa pili. Wafalme wa pili 5 mstari wa 17. Nitasoma mpaka 25, ama uende kawa sitafika hapo. Wacha nisome neno la Mungu. Amini pamoja nami na tusome. Nao Wafilistia waliposikia kwamba wamemtia Daudi mafuta ili awe mfalme juu ya Israeli, Wafilisti wote wakapanda wamtafute Daudi. Naye Daudi akapata habari, akashuka akaenda ngomeni. Basi Wafilistia walikuwa wamekuja na kujitawanya bondeni mwa Warefai. Basi Daudi akauliza kwa Bwana, akasema, je, nipande juu ya Wafilisti utawatia mkononi mwangu? Naye Bwana akamwambia Daudi, panda, kwa kuwa hakika nitawatia Wafilisti mkononi mwako. Mstari wa 20 nasema, basi Daudi akaja Balperasimu, naye Daudi akawapiga huko, akasema, Bwana amewafurikia adui zangu mbele yangu kama wafuriko ya maji. Basi akawapatia mahali pale Baal maji. Basi akapaita mahali pale Balperasimu. Nao wakasiacha sanamu sao, wakawacha sanamu sao huko. Daudi na watu wake wakasiondolewa mbali, lakini wakapanda nao Wafilisti tena mara ya pili, wakajitawanya bonde mara Wafarefi. Naye Daudi alipouliza kwa Bwana, alisema, usipande
usipande zunguka nyuma yao ukawajie uko mbele wa Farisai. Amini nami na tuombe. Baba wetu, katika jina lako Yesu Kristo, mfalme wetu wa ajabu, Mungu wetu wa milele, ninakushukuru Yesu na asubuhi ya leo. Ninakushukuru mfalme, ni kwa sababu wewe ni Mungu. Kando na wewe Jehova hakuna mwingine aliye kama wewe. Asante kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Asante kwa sababu ya baraka ya uzima na asubuhi ya leo. Umekuwa mwaminifu, umekuwa Mungu. Umetupa uzima huu ambao tuko nayo na asubuhi ya leo. Ndio maana tunasema kwa hakika wewe ni Mungu na wewe ni Ebeneza. Tazama Yesu, umenileta hapa katika studio hii kama kila wakati, kila Jumapili saa 4 mpaka saa 4:30. Jehova Shalom, mara nyingine tena umefanya kibali. Umenipa kibali nikanene pamoja na watu wako ambayo umewapa nafasi na asubuhi ya leo. Tazama Jehova, yule naye nitazama, yule naye nisikia, mahali popote walipo na asubuhi ya leo. Wewe Mungu anayejua watu wake, unajua mahitaji yao, umejua mahitaji ya nyumba zao, mahitaji ya ndoa, mahitaji ya biashara, mahitaji ya kazi na mahitaji ya huduma zao. Mfalme, nikiwa hapa ninawakabidhi mkononi mwako jemedari. Ukaonekane katika maisha yao, ukajidhirishe, ukatende mema kama Mungu, kama kimbilio. Pokea sifa sote jemedari, ni kwa sababu wewe ni Mungu leo na hata milele. Katika jina lako Yesu Kristo nimeomba, na kila mmoja sema amen. Amen. Basi na asubuhi ya leo ninamshukuru Mungu, ni kwa sababu Mungu wangu amekuwa mwaminifu na amekuwa jemedari katika yote. Yesu huyu wa ukofu amenituma na tena ili tupate kusemesana katika neno ambayo yeye Mungu amenituma nayo na asubuhi ya leo. Ninaamini na najua kwamba wiki hii ama mwezi huu, tukiwa katika Jumapili ya pili katika mwezi huu wa 3, unalo kila sababu ya kusema kwa hakika umemwona Mungu. Hata ingawa mambo yamekuwa mangumu vile tunajua katika nchi letu la Kenya, mambo sio sawa. Tunapitia katika hali ngumu, tunapitia katika hali ya ukame ambayo kila mmoja wetu analia. Ni kwa sababu ya ukosefu ya mvua. Kwa hakika kila wakati tunamuomba Mungu ili atupe baraka ya mvua, na ninaamini kwamba Mungu wetu ni mwaminifu, ataachilia mvua wakati naofaa. Ni kwa sababu yake yeye Mungu, ili jina lake likainuliwe na likabarikiwe. Basi wewe mpendwa, Mungu amekupa nafasi ili tupate kuongea pamoja, na mwisho wa neno hii tutaomba kwa pamoja. Ninasema hivi, ukakae chini na ukatulie na ukatengeneze usikifu. Ni kwa sababu maandiko takatifu yanasema kwamba imani kuja kwa kusikia, na ile neno ambalo mtu anasikia ni neno ambalo linaongea kuhusu Kristo, na hilo ndio neno ambalo Mungu amenituma nalo na asubuhi ya leo. Kwa hivyo kama utatengeneza usikifu na imani yako itatoka katika ile neno ambalo utasikia, na Mungu ataingilia katika ile neno ambayo umesikia, na ile imani yako, na Mungu wetu jemedari atakutenda mema na atakutana mahitaji yako na asubuhi ya leo, na yeye Mungu atabaki kuwa Mungu. Nimesoma neno la Mungu katika neno ambayo inatoka katika kitabu cha Wafalme wa pili, katika kitabu cha Samueli wa pili, mstari wa 5 na mstari ndogo 17. Nimeenda mpaka mstari wa 25. Maandiko takatifu yanasema kwamba siku moja Daudi mwana wa Jese alikuwa ametiwa mafuta ili awe mfalme wa Israeli. Basi Wafilistia wakasikia habari hiyo kwamba Daudi ametiwa mafuta, amemwagiwa mafuta ili awe mfalme wa Israeli. Biblia inasema kwamba Wafilistia walivyosikia kwamba Daudi ametiwa mafuta ili awe mfalme, basi wakajitokesha ili wakaende wakavamie Daudi mwana wa Jese. Maandiko takatifu inasema walitoka na vitu vyao vya vita, wakatoka na wanajeshi. Biblia inasema kwamba na walivyofika katika nchi ya Israeli wakasunguka mali Daudi alivyokuwa. Na maandiko takatifu inasema basi wakawa wanamtafuta Daudi, naye Daudi mali ambapo alikuwa akasikia kwamba
Wafilisti wamekuja, ama Wafilistia wamekuja ili wakapate kumwangamisha, ili wakapate kumuua. Maandiko takatifu inasema basi Daudi naye akapanda ili akapate kujificha na kunena pamoja na Mungu, ili akaulishe Mungu kile ambacho anapaswa kufanya kama yeye Daudi. Maandiko takatifu inasema naye Daudi akamuuliza Bwana, je, Mungu wangu, niende nikapigane na watu wa Filistia ama nisije ama nisiende? Na maandiko takatifu inasema naye Daudi akaulisha Mungu, niende nikapigane na wana wa Israeli, je, utawatia katika mkono wangu ili nikawapige ama hautawatia katika mkono wangu? Maandiko takatifu inasema naye Mungu akamjibu Daudi na akamwambia, nenda ukapigane na wao, kwa sababu nitawatia katika mkono wako, nawe utapigana na wao, na wewe utawashinda kwa mkono wako. Utapigana watu wa Filistia ni kama unapigana na mtu mmoja. Utakapigana na hiyo jeshi lote ambayo imekuja ikasunguka mali ambapo uko wakikutafuta ili wakuangamishe, ili wakumalishe, nami nitawatia katika mkono wako, nami nitakupa nguvu, na utapigana na hiyo jeshi lote na vitu vyao vya vita ni kama unapigana na mtu mmoja, nami nitakupa ushindi mbele ya watu wa Filistia, ama mbele ya hao maadui wako, nawe utawashinda ili wapate kujua kwa hakika mimi ni Mungu. Na maandiko takatifu nasema naye Daudi akaondoka ili kapigane na wana wa Filistia. Maandiko takatifu nasema naye Daudi akawapiga na akawashinda, na maandiko takatifu wale wa Filistia waliobaki wakatimwa mbio na wakatoroka, kwa sababu Mungu alikuwa upande wa Daudi. Mungu alikuwa upande wa Daudi, naye Mungu akampigania. Mungu akampa ushindi mbele ya maadui zake, na Mungu akafanya maadui zake wakatoroka kwa njia 7. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Leo hii na asubuhi ya leo, kabla sijafika hapo, maandiko takatifu inasema na siku nyingine tena vile walivyopigwa wakaondoka mbio. Maandiko takatifu inasema naye Daudi akawa na ushindi, na kawa anamshukuru Mungu kwa sababu ya ushindi ambayo Mungu alimpa. Yaani maandiko takatifu inasema Wafilistia, wale maadui wa Daudi, maadui ya wana wa Israeli, walivyosikia tu kwamba Daudi ametiwa mafuta ili awe mfalme ya wana wa Israeli, ama ili awe mfalme katika mji wa Israeli, maandiko takatifu na yasema kwamba nao wa maadui wa wana wa Israeli waliokuwa wanaitwa wa Filistia wakawa wametoa wa majeshi wao na vitu vyao vya vita, wakasema naye tutamtafuta Daudi nasi tutammalisha, tutamtafuta Daudi nasi tutamuua. Basi wakatoka wakaenda wakamtafute. Maandiko takatifu inasema naye Daudi kwa sababu anamjua Mungu na hataki kupigana vita ambayo kama Mungu hayuko upande wake, na maandiko takatifu inasema akaenda mahali ambapo pamejificha na akaulisha Mungu, je, Mungu nikinenda na Mungu nikienda ili nikapigana wana wa Israeli, utawatia katika mkono wangu, utanipa ushindi ama utanipa ushindi? Naye Mungu akajibu Daudi, nenda ukapigana na wao, ni kwa sababu mimi Mungu wako nitanenda pamoja nawe, utawapiga wana wa Misri au utawapiga wana wa Filistia kama mtu mmoja, wewe utawashinda na mimi nitakupa ushindi. Yesu Kristo asifiwe sana. Naye maandiko takatifu nasema Daudi alivyoenda akapiga wana wa Filistia, naye akawaua wote wana wa Filistia, na wale waliokuwa wamebaki wakaenda wakatoka mbio. Ni kwa sababu Daudi aliwashinda nguvu, kwa sababu Mungu wa Israeli, Mungu wa Daudi alikuwa upande wa Daudi na akampa ushindi mbele ya Daudi. Maandiko takatifu inasema Wafilistia hawakuchoka kamwe. Maandiko takatifu inasema walivyorudi kwao wakatengeza vita mara nyingine tena, wakarudi ili wakapigana na Daudi tena. Maandiko takatifu inasema kwamba Daudi alivyowaona tena akaenda mahali ambapo pamejificha ili akaulishe Mungu swali mara nyingine tena. Akaulisha Mungu, je, Mungu wangu, hao watu wamerudi tena, nikienda tena nikapigana na wao, utanipa ushindi tena ama
kama utanipa ushindi. Naye Mungu anamwambia leo hii usiende kupigana na wao, bali nenda ukasunguke ukatokee na nyuma yao, nami Mungu nitakutangulia, nitawapiga mimi mwenyewe kwa mkono yangu mwenyewe, nawe utatazama tu nikikupa ushindi mbele yao. Maandiko takatifu yanasema naye mara ya pili Mungu akapigania Daudi na akampa ushindi na akashinda wana wa Filistia. Yesu Kristo asifiwe sana. Leo hii na asubuhi ya leo kuna watu wengi ambao wanapitia vita kali, wanapitia katika vita ambao wanajiuliza, je, nitashinda kweli vita hii? Ni kwa sababu ni vita iliyo kali, vita ambayo watu wameinuka kinyume na maisha yangu. Tunayo watumishi wa Mungu ambayo vita ambao wanapitia, watu wameinuka wanapigana na huduma yao. Hawe ni muimbaji, watu wameinuka, ama pepo imepanda watu wengine ambayo wameinuka kinyume na maisha yake, imeinuka kinyume na huduma ambayo anaifanya kwa sababu ya Kristo. Yesu asifiwe sana. Mtu huyu kama ako hapa na asubuhi ya leo anajiuliza, je, nani atakayenishindia? Nani atakayenipigania? Amekuwa katika vita, vita imekuwa kali, vita imekuwa moto. Yani ile mambo ambayo anapitia katika tufani na upepo mkali sana. Anajiuliza, je, nitashinda namna gani? Na Mungu atanishindania kweli? Biblia inasema kwamba Daudi alivyoona maadui zake wameinuka na wamezunguka, ili wamemzunguka ama wamemsingira ili wakapate kumuua Daudi, Biblia inasema naye hakuenda ili kapigane na wao, naye akaenda kwa yule anayempigania, naye akaenda kwa yule Mungu wa vita, akaenda kwa yule anayepigana vita, yule hajawahi shindwa katika vita yoyote ile. Biblia inasema kwamba naye Daudi akamwendea Mungu, akauliza Mungu, watu wa Filistia wamekuja ili wakapate kuniangamisha. Mungu wangu, nikienda nikapigana na wao, utanipa ushindi mbele yao ama utanipa ushindi na wao? Niende ama nisiende? Maandiko takatifu yanasema naye Mungu akamwambia, wewe nenda, kwa sababu mimi Mungu wako nitakupa ushindi na utapigana na wana wa Filistia ni kama unapigana na mtu mmoja tu, nawe utawashinda, na wewe utajua kwamba kwa hakika mimi ni Mungu wako. Daudi, Biblia inasema kwamba naye Daudi akaenda akapigana vita. Mimi nakwambia na asubuhi ya leo kwamba hata ingawa vita imekuwa kali, umekuwa ukapigana vita, nawe unashindwa kila wakati. Kila vita inavyoinuka unashindwa tu, umebaki unajiuliza, je, Mungu ameniacha kwa nini? Mbona Mungu hajanipigania? Je, Mungu ameniacha kwa nini? Mbona Mungu hajashinda maadui zangu? Je, Mungu ameniacha kwa nini? Mbona Mungu hajajidhihirisha? Mbona Mungu hajajionyesha mbele ya maadui zangu? Maandiko takatifu inasema kwamba Daudi hakwenda kwa vita pasipo kuuliza Mungu kwanza. Watu wengi kwa wakati huu wanaenda katika vita ambayo imeinuka kinyume na maisha yao, ambayo imeenda kuinuka kinyume na ndoa zao, ambayo imeinuka kinyume na huduma zao, na wanaenda kimwili pasipo kuuliza Mungu kama waende katika hilo vita ama wasiende. Maandiko takatifu nasema naye Daudi mwana wa jeshi hakuenda katika vita pasipo kuuliza Mungu. Yesu Kristo asifiwe sana. Utukufu ikamrudie Jehova. Maandiko takatifu nasema naye Daudi akaenda kauliza Mungu, ni kwa sababu alitambua, mimi Daudi nikienda nikapigane vita kivyangu, mimi sitashinda vita hii, mimi nitashindwa na maadui zangu watanichekelea, maadui zangu watasherekea kwa sababu yangu. Kwa hivyo akaamua kwamba mimi vita hii sitaenda kupigana kivyangu, bali nitaulisha Mungu wangu ambao ni wa vita, Mungu wangu aliyenichagua, Mungu aliyenipa kibali ili nikatiwe mafuta kwa sababu ya wana wa Israeli. Unasikia mpendwa, wewe ni mhubiri, wewe ni mwimbaji, wewe ni mwalimu wa neno, wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini Mungu ndiye aliyekutia mafuta hiyo. Mungu ndiye aliyekupa kibali ya mafuta ambao unayatumia. Vita yoyote ikitokea, ni vyema kuulisha yule aliyekubali ukapewe mafuta, yule aliyekubali ukatiwe mafuta kwa sababu ya huduma hiyo, yule aliyekubali ukapate hiyo kipawa ambao uko nayo. Vita yote ikitokea, ni vyema kuulisha mtu Mungu aliyekupa kipawa hiyo, Mungu aliyekutia mafuta ili ukapate kutumika kama chombo iliyo tayari kwa sababu ya ufalme wa Mungu, ili ukatumike kwa sababu ya Kristo, ili ukatumike kwa sababu ya jina lake Jehova. Biblia inasema kwamba Daudi alivyokuwa katika vita, hakwenda katika
vita mwenyewe, hakuenda kupigana mwenyewe, hakuenda katika ujuzi yake, hakuenda kwa sababu ya hekima alionayo, hakuenda kwa sababu ya mafuta iliyokuwa juu yake, lakini akaulisha yule aliyemtia mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu jemedari, akainuliwe juu na akainuliwe juu sana. Maandiko takatifu inasema Daudi akatambua kwamba kwa hakika nilitiwa mafuta na maadui zangu wameinuka kwa sababu ya mafuta ambayo Mungu alinipa kibali nikatiwa mafuta kwa sababu ya uongozi ya wana wa Israeli. Kwa hivyo mimi nitarudi kwa yule aliyenitia mafuta, nikamuulize juu ya vita ambayo niko nayo, nikamuulize juu ya madui ambao wamenisingira, ambao wamenishunguka, ili wakapate kuniangamisha, ili wakapate kupigana vita. Ni kwa sababu ya mafuta ambayo Mungu alinitia. Akamuuliza Mungu, je, Bwana Mungu, nikienda katika vita mbele ya wana wa Filistia utanipa ushindi kweli mbele yao, ama nisije nikanenda? Naye maandiko na takatifu nasema, naye Mungu akamjibu Daudi kwamba nenda katika hiyo vita, kwa sababu mimi Mungu wako aliyekupa kibali ya kutiwa mafuta ili uwe mfalme wa wana wa Israeli, mimi Mungu nitaenda mbele yako, mimi nitakupigania, nitakupa ushindi. Ni kwa sababu wewe ni Mungu. Nitakupa ushindi kwa sababu wewe ni mimi ni Jehova. Nitakupa ushindi na utashinda wana wa Filistia. Ni kama unashindana na mtu mmoja tu. Maandiko takatifu inasema baada ya Mungu kumnenea Daudi, naye akaenda akiwa na ujasiri, ni kwa sababu Mungu amempa kibali ya kwenda kupigana wana wa Filistia. Mungu amempa kibali ya kwenda kupigana na wale ambao wameinuka kwa sababu ya mafuta iliyokuwa juu yake. Ninakwambia na kwa hakika wewe usipigane kivyako. Tunalo Mungu ambayo ni wetu wa vita. Tuko na Mungu wetu wa vita anayepigana kwa sababu yetu. Kama mtu atamtambua Mungu na akasema kwa hakika mafuta ambayo niko nayo ni Mungu wetu wa mbinguni, ni Mungu wa Israeli, ni Jehova wa ukofu aliyenitia mafuta hii, kwa hivyo nitamtafuta, nitamuuliza Mungu habari kuhusu vita ambayo imeinuka kwa sababu yangu, ambayo imeinuka kwa sababu ya mafuta ambayo Mungu huyu alinitia. Naye Mungu ninakwambia kwa hakika hakuna vita itakavyokuja na ikushinde. Bwana asifiwe sana. Yesu Kristo asifiwe. Yeye Mungu wetu ni mwaminifu na amekuwa mwaminifu siku zote. Hata na asubuhi ya leo, sijui ni vita gani unapitia mpendwa, mita gani ambayo unapitia. Daudi akauliza Mungu, niende katika vita ama nisiende katika vita? Ni kwa sababu wewe Mungu ndiye uliyenitia mafuta niwe mfalme wana wa Israeli. Lakini watu wameinuka, Wafilistia wameinuka, ni kwa sababu ya mafuta iliyokuwa juu yangu, iliyo juu yangu, ulionitia Mungu. Nikaende nikapigane na wao, ni kwa sababu wewe ndiye Mungu uliyenitia mafuta, ama nisiende kupigana na wao. Naye Mungu akampatia nguvu na akamwambia, wewe Daudi, nenda kwa wana wa Filistia, ni kwa sababu mimi Mungu wako nitakupa ushindi mbele yao, nitakupa nguvu ya kupigana na wao. Wewe utawashinda ni kama unapigana na mtu mmoja. Biblia inasema kwamba alivyoingia katika vita, basi Mungu ambaye ni mwenye vita, Mungu wetu mwenye ushindi, akampa ushindi Daudi na akapigana wana wa Filistia. Wana wa Filistia wakatoroka mbio, akawaua wana wa Filistia. Nami pia na asubuhi ya leo Mungu amenituma nikuambie na asubuhi ya leo kwamba vita unaopigana sio vita, sio yako. Umtafute Mungu aliyekupa kibali, aliyekutia mafuta. Unasikia muimbaji, unasikia mhubiri, unasikia askofu, unasikia mchungaji, nimekuja nikwambie kwamba Mungu aliyekutia mafuta, yeye Mungu ndiye atakaye kupigania. Watu wameinuka kwa sababu ya mafuta ambayo Mungu aliyekutia, lakini Mungu huyo yuko tayari, lakini Mungu amekuachilia. Ni kwa sababu hujamuulisha Mungu ama hujatambua kwamba mafuta uliyotiwa sio wewe uliyetaka ukatiwe mafuta. Hukutiwa mafuta kwa sababu ya wanadamu, hukutiwa mafuta ni kwa sababu ya wale watu waliokumwagia mafuta, walitaka ukamwagiwa mafuta, lakini ndiye Mungu ndiye aliyekupa kibali hiyo ukamwagiwa
wa mafuta hiyo. Kwa hivyo yule anayefaa kuulishwa kama utaenda kwa hiyo vita, ama Mungu unayefaa kumulisha kwamba uende katika vita ama usiende, ni Mungu aliyekupa kibali hiyo. Daudi akamulisha Mungu, naye Mungu akampa ushindi mbele ya watu walionuka kinyume na mafuta iliyokuwa juu yake. Naye maandiko takatifu inasema wale maadui mafuta wake, ama wale maadui wa mafuta aliyotiwa Daudi mwana wa Jese ili awe mfalme wa Israeli, walivyoshindwa mara ya kwanza, wakanenda wakatengeneza vita nyingine ili wakamrudie Daudi, ili wakapate kumshika na wakapate kumpigana na pamoja naye. Maandiko takatifu nasema naye Daudi mara ya pili akamrudia Mungu, akamuuliza Mungu, wana wa Filistia maadui wa mafuta yangu wamekuja na tena baba yangu, nikafanye namna gani? Nikaende tena nikapigana na wao ama nisiende na tena? Maandiko takatifu nasema mara ya pili Mungu akamwambia Daudi, raundi hii usiende, ama mara hii usiende kupigana na wao. Ninataka ufanye hivi sasa, nenda na nyuma ukasunguke na nyuma ya wana wa Filistia. Mimi Mungu nitakutangulia na upepo mkali, na ukisikia upepo mkali ujue kwamba mimi ni Mungu. Ukisikia upepo juu ya miti ujue kwamba mimi Mungu nimekuja na jeshi langu ili nikupiganie. Naye maandiko takatifu inasema wakati huu wa pili Daudi hakupigana mwenyewe, lakini Mungu alipiga wana wa Filistia na upepo mkali na nguvu yake mwenyewe. Maandiko takatifu inasema mara ya pili Mungu akampa ushindi Daudi. Leo na asubuhi ya leo ninataka nikwambie mpendwa, wewe mpendwa wangu, unasikia dada yangu, unasikia ndugu yangu, vita ambao unapigana si yako. Tunalo Mungu mwenye vita, anayepigana vita vyetu na anatupa ushindi mbele ya maadui zetu. Tunaye Mungu wetu anayepigana vita vyetu, na maadui zetu wanapigana wenyewe kwa wenyewe na wanatoroka wakitumia mbio ili wakapate kusaidia nafsi yao. Nami na asubuhi ya leo Mungu amenituma na asubuhi ya leo nikakwambia na asubuhi ya leo kwamba vita sio yetu, vita sio vyetu, vita ni yake Mungu aliyetutia mafuta. Vita ni yake Jehova aliyetupa kibali ili tukalihubiri neno lake. Vita sio yetu, vita ni yake Kristo aliyetupa kibali ili tuwe watumishi wake, tuwe waimbaji, tuwe walimu wa neno, tuwe wahubiri wa neno. Vita si yako, vita ni yake Jehova. Kila ambacho unapaswa kufanya ni kulisha Mungu, Mungu aliyekupa kibali hiyo, Mungu aliyekupa kipawa hiyo, Mungu aliyekupa ama Mungu aliyekutia mafuta ambayo unayatumia. Mungu mwenye mafuta hiyo, yeye ndiye atakupigania, atapigana mbele ya maadui zako na atakupa ushindi. Ni kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu, hakuna mwingine aliye kama yeye. Hata na asubuhi ya leo ninakwambia kwa hakika, kama utamwamini Mungu tu na utamtafuta Mungu kwa sababu ya vita ambavyo unapitia, ninakuhakikishia kwamba yeye Mungu hakinuka kwa sababu yako. Hakuna yoyote atakayesimama kinyume na maisha yako. Atakupa ushindi, atakupa nguvu, atakupa ushindi. Ninakwambia kwa hakika yeye ni mwaminifu. Amekuwa mwaminifu siku zote. Alikuwa mwaminifu kwa sababu ya Daudi. Watu wakati Wafilisti walivyoinuka kinyume na maisha ya Daudi, naye Daudi akatambua kwa hakika, nikienda kwa vita kivyangu mimi sitaweza, na wana wa Filistia watanishinda, na wakinishinda watasherekea kinyume na maisha yangu, watasherekea, watatengeza sherehe. Kwa hivyo Daudi akafanya hivi, akaulisha Mungu aliyempa ama aliyemtia mafuta. Akaulisha Mungu, je, baba yangu, wewe ndio uliyenitia mafuta nikienda kupigana na maadui zangu ambao wameinuka kwa sababu ya mafuta ulionitia? Mungu, utaenda pamoja nami na utanipa ushindi kwa sababu yao, ama utanipa ushindi? Naye Mungu akamhakikishia yeye Daudi, akamwambia Daudi, inuka ukaende, kwa sababu mimi Mungu wako nitaenda pamoja nawe, nami nitakupa ushindi. Na mara ya pili Mungu akamwambia Daudi, leo raundi hii ya pili usiende, isunguka na nyuma yao, mimi nitawapiga mwenyewe. Naye Mungu akawapiga na akampa ushindi. Leo na asubuhi ya leo ninakwambia, na asubuhi, vita ambao unapigana, vita si yako, vita ambao unapigana si yako mpendwa. Ukamtafute Mungu mwenye vita, Mungu anayebeba ushindi
Mungu aliyekutia mafuta kwa sababu ya neno lake, Mungu aliyekutia mafuta kwa sababu ya watu wake. Yeye Mungu hatakupa ushindi, yeye Mungu hatakupigania. Maadui zako watatimua mbio, watakuja na njia moja, watatoroka na njia saba, kwa sababu Mungu aliyekutia mafuta hatakuachilia, hatakupigania, hatakupa ushindi. Ni kwa sababu ya ni Mungu, ili maadui zako wakajiwe kwa hakika au kujiweka tu, bali Mungu ndiye aliyekutia mafuta. Ni yeye Mungu ndiye aliyekuchagua, na utukufu na sifa sitamrudia yeye. Ninataka niombe pamoja nawe na asubuhi ya leo, ukiwa unaamini pamoja nami kwamba Mungu huyu aliyekupa kibali ya kipawa hiyo, aliyekutia mafuta hiyo, yeye ndiye Mungu atakupigania. Ninataka niombe nawe naye Mungu akupiganie. Amini pamoja nami na tuombe, na Mungu wetu akatupe ushindi katika jina la Yesu. Baba wetu, wewe Mungu wa ukofu, Jehova, kwa hakika wewe ni mwaminifu. Ulitutia mafuta ni kwa sababu ya ufalme wako, kwa sababu ya neno lako. Asubuhi ya leo, tazama mfalme, watu wako tuko katika vita. Vita imekuwa kali, wa maadui zetu wameinuka kinyume na maisha yetu, kinyume na mafuta iliyo juu yetu. Mfalme aliyetutia mafuta, Jehova, inuka ukapigane vita vyetu, pigana na maadui zetu. Jehova Shalom, Mungu wetu wa ajabu, Jehova, ukatupiganie, ukanyosha mkono wako lenye ushindi, mkono wako wa kulia, mkono unaoshinda na vita, ukatushindanie. Jemedari, tunakupa sifa na utukufu. Tuko mali petu pa kusubiria, tuko mali petu pa kungoja. Tunakungojea Mungu wetu wa vita, tunakuaminia na tunakujua kwamba wewe ndiye unayetupigania na unatupa ushindi kila wakati. Tunakuamini Jehova, hata na asubuhi ya leo umeinuka na ili ukatupiganie, utatupa ushindi mbele ya maadui zetu, na maadui zetu watasema kwa hakika wewe ndiye Bwana. Inuliwa ukabarikiwe, kwa sababu wewe ni Mungu leo na hata milele. Katika jina lako Yesu nimeomba na hata nimeamini, amen. Basi Mungu nakubariki sana. Mara nyingine tena, naitwa Askofu Joseph Odindo, msaliwa wa Kisumu County, mali nito waseme seme kakelo kitimikai. Hapo ndimo nimesaliwa. Kwa sasa ninavyozungumza ninakaa hapa Nairobi, mali nito Kibera Olympic. Hapo ndipo ninakaa na hapo ndio tuko na kanisa. Mungu akubariki. Namba hizi ziko hapa, ni namba zangu. Ukipata nafasi unataka tuombe pamoja, piga namba hizi nami nitaomba pamoja nawe, na tutaona kila ambacho Mungu atafanya. Mungu akubariki, Mungu akutende mema. Mpaka Jumapili ijayo wakati kama huu. Shalom. Amen. Eternal Father,